Mais toi mal. Tasiskorir, natetengwe mimi ni watu ni confident yao. I want to be honest with you. Mimi nina take your interest at them. Judge. If you're paid the 100 million, yes, you're being paid in your capacity as the nominee of Justice Chitembwe on this matter. That is correct. And you and Justice Chitembwe will then relinquish your interests. Correct. In this property. That's definite. But before even some to get rid of any net of doubt, the judge is aware of this meeting that we are doing now, and he is aware of each and every step. He is aware of my coming here. He is aware that now we are doing a meeting. Call the judge. Yes. And say you are having the meeting. Yes. And that the issue is that you, the judge confirms, yes, that if the 100 million, yes, is paid to you, yes, can he instruct, yes, and can I hear, yes, him confirming that once the 100 million is paid to you, yes, as his nominee, yes, he shall relinquish his, yes, interest in that photo. I think that is important. Then we move forward. Waalaikum salam, Mukasindadze. Nashukuru, alhamdulillah. Sasa mpenye mkutano nda michache Swahili nikakuweka loud inaotakikana confirmation kukala mimi na kuwakilisha uwe na nchi wewe zino 100 million. I will not run away, it will reach you. Atakuna mamboga, the lawyer of the buyers is the one confirming. Lawyer wa you? I was some. Legal advisor wa I was some. Ndiye nina ya? Mi nunashunye na wawe ya mbazi. Etuwe, hiyo mwana wawo. Haa, kanda. Haa, ya sawa. Mekubali ni sawa. It's okay. Thank you. I am sawa. You know, you've confirmed, yes, at the preamble of, yes, this meeting, yes, you are a nominee. Hii shamba siya tulino. Hii shamba imekwa ni judge ameka kwa jinako for conflict because yende mepatiana judgment. Kabisa. And you have said, and I have confirmed, you are discussing with the judge, you are here as his nominee. Correct. And he has actually confirmed. True. The best upon which to be endelea na hii meeting, incredible, he has confirmed. Yes. How much have you received on, yes, behalf of the judge for this transaction? I have received 3,900,000. Yes. Judge. Yes. Wale kina Mila kina Guyo wamejaribu kutamba na amekataa manake walikuwa wanataka wa boss. Sasa unajua boss pia unajua hii kitu inge threaten hii transaction. And I think you handle this matter very well. Na mimi nataka kuambia hapa. Nawaambia hapa hakimu kwa jina la wewe. Najua Guyo, najua George, najua Mila inside out. Na walikuwa wanataka nini ndugu yangu? Na wakati wanataka kumuona judge mpaka niwaite mahali huko. Na wamekutana kutana. Umeelewa? Atitwalibu. Badi. I'm telling you people. Badi wa enemies. Yes, badi twali bu mimi. Na walikuwa wanataka, walikuwa wanataka judge afix governor kwa hiyo. Yes. Assembly.
So ulipeleka nani? Ulipeleka Mila kwa Mila, kabla mimi sijajua hiyo grupu yote niliitwa na Keith. Peleke kwa msaidizi atakupa milioni 1. Peleka. Akaongea paka kamaliza, akaleta akapeleka copies. Sasa nilipokuja mambo ya kesi yako, sipo Mila naingilia sasa. So walikuwa yangu alikuwa badi. Alikuwa badi George Kariuki, Keith na Mila. Sasa huyu George ndiye akasema atawafunga hawa. Na Guyo? Na Guyo, yes. Yule akasema atafunga kwa njia gani? Kwa hizo hizo pesa zilikuwa kwa account. Kutoka county government. Akasema hizi pesa ni dili tu, hizi pesa zenu. Sasa kwa sababu hamtaki mnabaki na Sonko mtanitambua. Huyo George aliwatisha. In my presence. Huyo status. Huyo status. Aliwa blackmail. Wewe mwenyewe ulikuwa. Haki ya Mungu nilikuwa. Aliwa blackmail kisawa sawa. Mpaka Mila akawa anataka kukimbia bofa, ndio nkajua anakimbia bofa. Ilikuwa ni ofisi gani hiyo? Baada kuzungumza pale kwa George. Kunaitwa jeno ofisi yake pale Kidi Town, Maendeleo House. Maendeleo House, very good. Alafu tukatoka tukaenda hapa ile kwa ofisi ya Mila. Ndipo baadaye tulibwa kaitwa. Anaitwa General. So General Badi. Tulibwa ile ICC. So General Badi akaitwa, na confused so. Alipoitwa nikawa hapo. Sasa nikaitwa na George. Nikaitwa na Mila. Ofisi nyingine. Huyo Mila ana floor kubwa ni yake hapo hapa hili. Kubwa huko karibu juu huko. Ananiambia huyu jamaa ametokeukia, anataka kutufunga. So wewe play kwamba utasaidia. Ili aone kwamba wewe utaongea na judge. Anamwishia kinu jamaa ni mbaya. Jamaa akakuja bwana, haki ya Mungu, akawaambia maneno ile chafu. This guy pale status ni afutwa kwa Mungu. The guy is bad. Bad ilikuwa. Alikuwa anaandiko kimya. Mkaonana na yeye. Yes, aliniona. Wewe ni ndugu ya judge? Ndio. Okay. Bwana Keith, before sisi tuongee juu ndugu ya judge, ni nyinyi, because you people mnajulikana hapa Nairobi mkisaidia Sonko atafaulu. Na mimi sitaki. Huyo ni bad sasa. Huyo ni George. Ojoshi. Sema nini, mkikuwa pande ya yule mtatusumbua. So ni better mtue ndani. I finished it. Alafu nakumbuka baadaye kulitokea maneno ya SSC ya hiyo hiyo. Wakapelekewa mabarua. Ndio wakafungwa mdomo kabisa. Sasa ikawa huko kwa mzee. Mzee ananiuliza, sasa hii mambo hii ya maana huyu Mila amechanganya vipi na hii? Sasa akawa ndio anaomba kwenda nikiwa nyumbani, Mila anataka kwenda na Guyo kwa jaji. Huko na kesi yake hii. Sasa mzee anampigia na anambia, "Huyu mbona ananiletea fitna?" Lakini walienda kwa jaji. Walienda kwa jaji. Kwa jaji. Na nani? Guyo na Mila. Okay. So Keith aka play cool. Aka sasa ana hepa. George aka play kabisa, kwa ni hepa yomkutano na hepa yomkutano. Lakini alileta shida nyingi ni George Kariuki. Alileta shida mingi kaka, haki ya Mungu ni George, because these people were with you. Sawa, shatokea. Tugange ajayo kabisa. Mila na Guyo wasimjua. Hata kinyaga kabisa mcha wasimjua. Basi ile kwamba naongea hiyo huko na kuribia jini. Wachana nao. Bado ni watoto. Walikuwa nini mwisho wao? That was around May. Mwisho May. Mwisho wa May, June. May. Mwisho wa May, karibu na chua. Karibu na chua. Alikuja Guyo na nani? Alikuja Guyo na huyo Mila. Huyo Kariuki, hata haja kinyaga hapa, tulikutana naye kwa total pale kwa petrol station. Kariuki George, Kariuki Kariuki. Huyo wa huyo. This one, it's okay, even you can do one. Rose, unaweza mtengenezea the way you have narrated here. I am Anna Mwajirani, do you by agree that out of this transaction, the amount payable to me is 65 million. Hiyo nimemwauthorize atakusainia hata in my absence. Okay. Hiyo hapo akupatie, ndio usije kukawa na shida. Why? Yeah. So you know you are giving him 65. Aye. Naomba kama tutakubaliana, hii mambo principal na nominee pia utoe. Wewe mweke huyo. Mweke mimi tu.
Because I have no problem. I don't take back my words. I know that if you have money, we can facilitate these things in court very fast. Mwanza anaandika, we can out of the pen give him something under the table, atengenezea ite maclans wake, wasign, apatie originals, they go and take the money, so it can be facilitate. Give me the papers, mimi nitafanya hiyo kazi, uko koto bado. With that some money, kaenda nifanye, nitapiga kampi wako, hebu tengeneza hiyo, extract an order out of this, chukua yako, inapigwa sili ya court of appeal. So if it can be sent on Monday, on Tuesday, you know, once we have the papers, you can give the money. From Mwanza might require something, mwambie on Monday chukua hii 1 million for the Peter. Mkija hapa na books ya pesa nitafungua, mkija hapa na maneno tena nitafunga. I am going to go to the house. Lakini ambassador naomba, because the Maasai, they will be asking for the Kenya shilling, which is going to be transferred to them. They will not understand neither dirham nor dirham. Yeah. I suggest myself as quicker. Ipe kwa account ya Mwanza. Ndio nimesema na hiyo nalipo tu advocate. That is okay. Yeah, so okay. Signal of some trade, yeah. Una signal huna telegram eh? No telegram sina, lakini signal niko naye. Nitumie na signal. Nani? Nipigie na signal. Okay, sasa. Kwa hii namba hii. Halo, halo. Halo? Halo, halo. Unanisikia sasa? Nakusikia sasa. Halo. Hebu ngoja nitafute network. Halo. Nikuulize kitu kingine kwa sababu si unajua ninaongea na mzee kinyumbani, tuna share ideas. Sasa amekuwa katika njia panda na habari anazozipata ambazo ni from other sources inasemekana former governor aliconcile na number 1 na maneno yao iko sawa. Hiyo kuna kitu kama hiyo. Hiyo? Atanimwambia. Sasa nilikuwa na George Chuzi. Yes. Nikiwa kwa nyumba ya ndugu yetu sasa Saida. Yes. Na walikuwa nafuatilia tu kumsalamia ndugu yetu Saida kujua kama ako sawa. Kwa ajili unajua hao kusimama ni huko. Hawezi kutisha utamaa. Hiyo mtamaa anaambia watu kukua na gani tu. Oh, okay. Hiyo njia hakuna hata kidogo. Okay. Umenielewa? Nakuelewa kaka, nakuelewa.
msimamo ni ule ule. Hata nilikuwa kwa last kumuona Said kwake. Yes. Na aliongea na hiyo mtu nyumba kubwa ikiwa hapo. Yes. Na simu yangu. Yes. Na kawaelewana kabisa, wakaelewana. Okay. Yaya, kwa hivyo asili yako kio pande hata kidogo ni uongo kabisa. Ndio ndio. Okay. Sasa kuna kitu ambacho tulikuwa tunaongea nyumbani ambacho alikuwa amesema atakwambia usaidie kama itawezekana, kwa sababu alisema kuna mambo mengi sana inazungumzwa, watu wengi wanamuuliza mpaka sasa, labda pengine itabidi sengine anyamaze kimya kama mna